الحمد لله وثناء لله وصلاة وسلام على رسول الله شكراني za dhati za msiki Allah ambaye kwamba hana mwana Mwenyezi Mungu ambaye kwamba dhati yake na shani yake tunaiona lakini hana jinsia hana mfano laisa kamithlihi shay'un. Ya pili ndugu zangu leo tumetembea katika mji huu wa Githurai ambaye kwamba ni Kiambu County leo tuko Kiambu County na ya pili ndugu zangu Allah anasema qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani. Qul sema Muhammad waamrishe hadhihi sabili hii ndio njia yangu uislamu ndio njia yangu ad'u ila Allah na walingania waje kwa Mungu. Mtume alikuwa na walingania waje wamjue Mungu Mtume Muhammad sallam. Anasema hii kazi ni yangu ana wa man ittaba'ani. Majukumu haya kufikisha uislamu na kuwafikishia watu kumjua Mungu majukumu hii ni yangu wa man ittaba'ani na wote watakaonifuata. Kwa hiyo sisi tumekuja hapa kumwakilisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Huu ni mchungaji ni mtu na hadhi yake na tunaheshimu na ndio vile ile Qur'ani inasema. Kwa hiyo karibu sana na tumefurahi tumefarijika kuja katika kaunti ya Kiambu na kukaribishwa. Wangu naitwa Moses. Mr. Moses, mimi ni Muislamu. What about you? Kikristo. Mkristo. Je, kuna shida Mkristo na Muislamu akizungumza maneno ya Mungu pamoja? Hakuna. Je, kuna swali pengine ungependa kuuliza Waislamu kwa kuwa sisi tuna maswali mengi sana ya kuuliza Wakristo lakini mpaka leo tujapata Wakristo wazuri wa kutujibu sijui ni kwa nini. Ama uzima wa milele si wa kwao peke yao. Kila mtu anataka uzima wa milele. Na pia sisi tunauhitaji. Na kama Wakristo mko na uzima wa milele alafu msipatie sisi Waislamu, bila shaka mtaulizwa na Mungu. Tumeamua tuje barabarani mtujulishe je, uzima wa milele ambao mko nao ni upi? Na uzima wa milele huko. Biblia inasema kwamba ule aminie ataona uzima wa milele, bali aminie kuna uzima wa milele. Kwa hivyo uzima wa milele huko. Atapata uzima. Kwa jambo nyepesi kwa. Nafikiri Biblia umeipitia vizuri unaifahamu vizuri. Je, leo siku ya Jumapili. Umetoka ndani ya kanisa, right? Asante. Katika Biblia, ni wapi Yesu aliwaamrisha Wakristo kwenda kanisani? Sikiza nikwambie. Kwani Yesu anasema? Biblia inasema hivi. Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Na uzima. Tuendi kwa Baba ila kwa njia yangu. Swali najiuliza. Leo Wakristo Jumapili mmeenda kanisani. Sio vibaya. Lakini katika Biblia, ni wapi Yesu aliwaambia endeni kanisani leo? Biblia inasema fanya kazi siku sita ya saba ni ya Mungu. Katika hali ya dini ni kitu inaitwa imani. Nyinyi Muislamu mwaomba siku ya Friday. Ongojea Friday ndio siku yenu. Sisi tunasali mara tano kwa siku. Every day. Every day. Lakini Ijumaa siku yenu kwa siku yenu kukusanyika ibada ni gani siku kubwa? Na sisi siku yetu kubwa ni Sunday. Swali najiuliza, hii Sunday mlitoa wapi kwa mujibu wa maandiko? Sasa ile kitu iko kama vile nyinyi mlitoa majibu yenu ya Friday kwa maandiko na mkaamini. Ongojea basi. Si ndio tuliamini mambo ya Sunday. Sasa kidogo kuamini dhambuko John nitakumbuka sasa tukiongea. Mahali pale bila sema kwamba Yesu alisubia siku ya Friday. Akawa kwa msalaba. Siku ya Sunday bila sema kwamba siku ya Sunday Yesu akafufuka. Hapo ndio asiliko wa Kristo walikusanyika. Wakasema hii siku Mungu amefufuka tutakuwa tunaabu. Maana waku abundu siku ya Friday akiwa msalabani. Iko wapi katika abundu Sunday imeandikwa? John. Hebu nisaidie hiyo mahali ambayo imeandikwa na mimi nikupatia kwangu ya Friday. Ya Friday yangu mimi niko naye lakini hii ya Sunday ambaye ni yenu sijapata katika Biblia pengine unisaidie. Hebu nisomee Qur'an 62 yake ni 9. 62:9 Qur'an. Waje kwanza. Tunaanza hata turudi. Haya. Tukienda siku tunaruka haraka. Tunaingia mambo ya Kristo. Swali, kama unamwamini ibada ya kuabudu siku ya Jumapili ulitoa wapi kwa mujibu wa Bwana Yesu because unamwamini? Je, ni Yesu alifundisha au mulitunga? Abani kuna kitu my friend, kuna kitu hatujaelewa na nini. Mimi nataka tuamini mambo ya Kristo bere. Sikia, ngalia my argument iko pale 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanao pekee ili kila mtu amwamini. Do you believe in Jesus? I believe Jesus. Kama unaamini Bwana Yesu, ni wapi katika Biblia Yesu akwambia uabudu Jumapili? Mwalimu wangu, nataka msamehe kile kitabu kinasema. Msaidiane. Sasa sema hii siku
Unamwambia namna gani? Namwambia hivi. Mungu akafanya kazi, akaumba mwanadamu. Akaumba viumbe vyote mpaka siku ya sita. Ilipofika siku ya saba ambayo ni Jumamosi. Akasema nimefanya kazi yangu sote nimemaliza na hii siku nimeitenga siku ya kuabudu. Hebu ngoja, wewe unaabudu siku gani? Mimi. Mimi naabudu siku ya Jumamosi. Wewe ni wa Jumamosi. Na wewe? Mimi ni wa Sunday. Sasa kati ya Jumamosi na Jumapili gani ambaye ni ya Mungu? Hakuna siku sio ya Mungu. Ni gani ambaye Yesu alisema yaabudiwe? Ni siku za kutenga. Mungu ngoja kidogo. Wewe ni wa Jumamosi. Mimi ni wa Jumamosi ndio. Na wewe? Mimi ni wa Sunday. Wewe ni wa Jumapili na wewe ni wa Jumandiko? Hebu nisaidie kwa wapi? Okay. Ngoja nikusaidie. Yeah. Mwalimu wangu. Nataka unisaidie. Huwezi kuwa ni mwalimu wako because naabudu Jumamosi, Jumapili na wewe ni wa Jumamosi. Hapo ngoja nikurekebisha kidogo. Kuabudu kwa siku hakutakuwa na nini sana. Kwa nini mzoe siku moja? Kwa nini simenda mbili tofauti? Simenda mbili kwa tofauti kwa sababu kila mipangilio. Hata sasa tukiingia msikitini, tuingie makanisani, mipangilio ya kanisa. Hebu nisaidie yako ya Jumamosi kwa wapi katika Biblia? Hiyo ndiko nimesahau. Nitolea mpate kuna Biblia nyingine hapa. Lakini kuna maandiko. Biblia niko nazo za kutosha. Hii ni Biblia na wewe nisaidie hapo ya Jumamosi yako ulitoa wapi? Mimi sikieni ya Juma angalia. Wakwambia angalia John. Aya 62 sita Qur'an. Hebu sikizeni yangu hapo sasa. Tunaamini Kristo ni Yesu ni Bwana. Tunaamini Yesu ni Bwana kabisa, sio Bwana tu, Bwana kabisa. Asante. We believe that. Tunaamini Yesu. Hebu sikizeni yangu kwanza mkifungua Biblia zenu hapo. Natafuta. Zetu sisi sio za kutafuta. Hebu sikia. Nikusoma tu. Inasema hivi. Bismillahi billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Naam. Inasema enyi mlioamini. Enyi mlioamini. Kukiadhiniwa. Ukisikia kumenadiwa. Kwa ajili ya sala. Kwa ajili ya kwenda kusali. Siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa. Endeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu. Endeni msikitini kumtaja Mungu. Acheni biashara. Acheni biashara zenu kienda zina kuta tunafunga maduka yote naelekea msikitini. Kufanya hivi? Kwani kufanya hivi? Ni bora kwenu. Ikiwa mnajua basi fanyeni hivyo. Sasa yangu ni ya Ijumaa na imetaja Friday. Fungeni biashara endeni wapi? Msikitini. Sasa yako fanya hivi? Ni bora kwenu. Ikiwa mnajua basi fanyeni hivyo. Sasa yangu ni ya Ijumaa na imetaja Friday. Fungeni biashara endeni wapi? Msikitini. Sasa yako ya Jumamosi, ya Jumapili nitolee, yako ya Jumamosi toa. Kama hakuna mwingine Ijumaa ambaye inapatikana. Haya toa hapo nasubiri hapo. Nasubiri hapo. Kakaangu pale kazi inaendelea. Poa. Jina nani? Naam. Azam, njoo kidogo hapa. Zungumze mawili matatu. Mimi naitwa Isaac na wewe? Naitwa Tam. Tam, Tam ni Mkristo au Muislamu? Tam ni jina la mtaa, lakini ni Mkristo. Asante. Jina la mtaa lakini Mkristo. Je, kuna swali ungependa kuuliza Waislamu? Ndio. Swali gani hilo? Aya, mnasemanga? Aya, kila mtu anasema Wakristo na Waislamu. Ukifanya dhambi utaenda jehanamu. Wewe umefanya dhambi? Hakuna binadamu ambaye hafanyi dhambi. Haya. Na kila mwanadamu ni mkoseaji. Bas kila binadamu ni mkoseaji. Ndio. Na sasa wewe ukifanya dhambi unatubu kivipi? Nikifanya dhambi mimi natubu kwa Mola, narudi kwa Mwenyezi Mungu kumuomba msamaha. Haya, na mnasema Yesu ukimuomba msamaha. Okay, Wakristo ndio usema. Yesu, sijui kwa Uislamu usema. Yesu ukimuomba msamaha kwa muda, yani nika kushinda ukimrejesha msalabani. So lakini nyinyi sijui kama mnaamini Yesu. Saa hapo ndo swali. Ukienda kwa yani unaenda kwa Mungu direct ama unapitia Yesu? Sisi kama Waislamu tumeambiwa tukimuomba Mwenyezi Mungu tumuombe direct, atupitii kwa yoyote yule. Hata kwa Muhammad sisi hatupiti. Muhammad message yake ashatupatia. Ukitaka kuomba msamaha ni kwa Mungu peke yake. Haupiti kwa yote ule. Kwa pamoja Na hapo kwa kuosha dhambi. Huyu Muhammad au ni Allah. Ndio. Anasamehe kila wakati ama ni
kuna muda utafanya makosa ile kubwa sana hadi jambo la kwanza katika Uislamu unaambiwa ukiomba msamaha, yani umeamua kurudi kwa Mwenyezi Mungu kuomba msamaha, uombe msamaha wa kweli, inaitwa toba tunasuha, yani msamaha wa kweli kwamba umekusudia Mungu akusamee na hautarudi nyuma tena, Mungu anakusamea. Lakini kwa mfano uende ukunywe pombe, unarudi msikitini unaomba msamaha, unakaa unavuta bangi unakuja tena uombe msamaha, unaenda tena Mungu hapo unakuwa unamchezea Mungu sasa. Lakini ukirudi kwa Mungu kwamba mimi nimeamua kutubu na nirudi kwa Mwenyezi Mungu, naye Mungu anakusamea kabisa na hiyo dhambi inaondoka na hata kuuliza tena. Na ukirudia tena na urudi na tena itakuwa sasa wewe uko serious kuomba msamaha, because hauko sure kama hautaacha ile jambo. Na nimeridhika basi. Uko sawa eh? Je, nanyi wa Kristo mnaomba msamaha Yesu au mnapitia kwa yeye kwa ndio uombe msamaha Mungu? Ndio. Lazima upate wokovu kwa Yesu. Sasa ndio ufikie Mungu. Ndio. Kwa sababu tunaamini kitambo, unajua watu walikuwa wanachinja kondoo ndio upate msamaha. Ndio. Lakini yani Mungu akoona binadamu ni muovu kila muda. Na tuseme umekufa yani kondoo ichinjwe, saa kulikuwa na one year. Kondoo ichinjwe 1 year, umesamehewa dhambi kabisa. Lakini sasa ikawa inachinjwa, mtu anakufa, inakuwa umefanya dhambi, so zinahesabiwa. Sasa Yesu akakuwa anakufa for all. Uh-huh. All our sins, yani tangu alikufa hadi ishe. So ukimwaminia itaishi hivyo milele. Kwa hivyo Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi zenu. Yeah, Yesu amekufa kwa ajili ya dhambi. Na mimi nashangaa kama amekufa kwa ajili ya dhambi zenu. Angalia kamera pale. Kwa sababu gani kanisani mnaimba na kila mtu anachukua dhambi zake mwenyewe na Yesu alichukua dhambi? Sasa mimi sio mimi ndo naimba. Kwa sababu acha nikwambie. Ni Wakristo wanaimba. Ukristo ina tofauti mingi sana. Kwa nini? Ukristo kuna tofauti, kuna Wakorino. Kuna kuna wa Seventh Day. Kuna wengine. So kunalingana pali. Mimi siko kwa wao wote. Yaani kwa Korino yuko. Si yuko huko. Yes, yuko. Mimi niko yenye naitwa Good News. Good News. Yeah. Hii naye imetokea wapi? Hiyo ni moja tu. Lakini ni ile ukweli. Yesu, wewe kuna lingavu unamuamini? Yeah. Imani zenu ni tofauti. Je, swali yangu nyepesi. Wewe ni Mkristo? Yeah. Yesu alikuwa dini gani? Yesu alikuwa dini. Wewe ni Muislamu? Mimi ni Muislamu. Allah alikuwa dini gani? Muhammad ndio mimi namfuata kama mtume. Muhammad alikuwa Muislamu, kanifunza Uislamu. Mungu ametupa Uislamu tuufuate kupitia Muhammad. Je, wewe ni Mkristo? Je, Yesu alikuwa dini gani? Hey. Wewe ni ati Muhammad? Mimi ni Muislamu. Muhammad naamini ndio mtume wangu. Muhammad katumwa na Mungu kama vile Musa na Musa na wengineo. Swali najiuliza, kama wewe ni Mkristo, Yesu alikuwa dini gani? Hakuwa dini. Na wewe ni Mkristo? Yeah. Yesu asema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu aendi kwa Baba ile kwa njia? Mm. Kwa njia nani? Yake. Swali najiuliza, kama Yesu alikuwa hana dini, wewe umetoa dini wapi? Mi dini? Si nilipata ikiendelea. Swali, kama Yesu alikuwa hana dini, wewe umetoa dini wapi? Nilipata ikiendelea, ilitolewa na Peter. Eh? Yeah? Peter aliitoa. Kumbe Yesu hakuwa Mkristo? Alikuwa Mkristo. Yeah? Siwezi sema alikuwa Mkristo, lakini ya imani yake, Kristo ni wale umati, wale wafuasi. Lakini Kristo ni jina ya nani? Si ni Christian. Hey, Kristo. Kristo ni Kristo. Kristo ni Baba. Eh. Yaani umechanganyikia hata ujielewi. Unajielewa. Yesu namuelewa. Yesu namuelewa. Alikuwa dini gani? Muislamu, Mkristo, Judaism. Hakuwa wa dini. Alikuwa hana dini. Unaamini Yesu? Eh. Hey. Yesu ni nani? Yesu ni mtume wa Mungu na alikuwa Muislamu. Alikuwa Muislamu. Yesu mtoto wa Mary alikuwa mtume wa Mungu na alikuwa Muislamu 100%. Hajawahi kuwa Mkristo hata kwa bahati mbaya. Alisemea wapi yeye ni Muislamu? Alisemea wapi yeye ni Muislamu? Kwani Muislamu ndamjuaje? Muislamu si matendo.
Matendo? Hadi Mkristo unamjua matendo? Kwa mfano ukimuona mtu kawaida yake ni kuvaa kanzu na kofia akienda msikitini, unajua ni nani? Yeye ni Muislamu. La. Ukimuona mtu kawaida yake akiabudu anaweka uso wake chini, unajua ni nani? Muislamu. Yesu akiabudu alikuwa anaweka uso chini ama alikuwa heki? Unajua hizo ni picha tulikuwa tunaona. Hizo ni movie. Na Biblia ni movie ama ni kitu ambaye ni kweli? Biblia? Yeah. Biblia ni kitu ya kweli. Biblia ni kitu ya kweli. Mm-hmm. Je, ibada Yesu ukiona hapa ni kama Muislamu atakuwa kwa dini gani? Ibada ya Yesu katika Biblia. Ibada ya Yesu. Vile aliabudu Mungu. Siwezi jua. Yeah? Siwezi jua hapo kwa ibada sifuatilii. Hebu nikupatie andiko moja hapo tusikie. Kitabu cha Mathayo 26:39. Wewe wako wapi Jumamosi? Amekimbia. Imebaki wako 7 day amekimbia. Nimebaki na Jumapili. Nasema 26:36 kitabu. Hebu sikia ibada ya Yesu vile alikuwa akiabudu Mungu. Inasema kisha Yesu akaenda pamoja nao 39. Inasema akaendelea mbele kidogo. Yesu akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifurifuri. And he fell on his face to the ground, akaomba and prayed. Yesu akaendelea mbele kidogo, akaanguka kwa uso wake, akaomba Mungu. Na Musa ukisoma kitabu cha Biblia alikuwa akiomba Mungu kichwa kikiwa chini. Sasa kama auliza. Sawa. Unajua maombi yenu ni kram. Yeye alianguka akaomba. Yesu akiomba yenu hadi sasa mimi ukiniambia niseme vitu zenu nasikianga ni kram. Si kusema kabla kusema kuna kitendo. Cha kuweka uso wapi? Ni kweli hadi mimi naweza aenda hivyo chini na niseme hiyo kram. Not you. Jesus in the Bible anaomba kichwa ikiwa wapi? Chini. What about you? Mimi? Si Mungu anakusikia kila mahali. Mimi najua nakusikia ukiwa barabarani kwa ndani ya gari. Hadi unaamini. Lakini Yesu akiwa anaomba kichwa anaweka wapi? Chini. Na wewe ambaye ni mfuasi wa Yesu unafaa pia ukiomba kichwa iwe wapi? Chini. Mbona umfuati hii? Nikuulize. Yeye alitufungulia njia. So, akutuambia tufuate atituo, tufuate venye anapiga magoti. Ala, hebu nisome kitabu cha Yohana 14:6. Yaani Yesu lazima umfuate kiyote. Hebu kwanza nisome hiyo. 14:6. Yaani kwa bibi, Kwa hivyo wewe unaamini bibi? Andiko linasema hivi. 14:6 inasema hivi. Yesu akamwambia. Yesu akasema, "Mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa baba ila kwa njia ya mimi." Ili uende kwa Mungu ni mpaka ufuate nani? Yesu. Ni kufuata vitendo ama ni kuye kumpokea yeye? Ni kufuata imani bila matendo imefanyaje? Imekwisha. Hapo lazima usome maandiko na uyakubali na uyafuate. Yesu aliabudu Mungu kichwa kikiwa chini, lakini wewe utaki. Tunataka hiyo andiko ndio tuondoke. Haya. Yako ya Jumamosi umepata? Ndio tunaangalia. Tuko karibu kuipata. Huyu ni wa Jumamosi, Jumapili natafuta yake. Yako ya Jumamosi imepatikana? Jumamosi iko. Si bibi, usimsumbue pasta na hiyo. Hii Biblia. Hii Biblia kile kitu imeandikwa hapo utaipata. Ndivyo mbingu na nchi zilivyo malizika. Yako hiyo ya Jumapili. Ndivyo mbingu na nchi zilivyo malizika pamoja na jeshi lake lote. Na siku ya saba anaenda kudhibitishia watu Jumapili. Weka vizuri kwanza. Huyu kakangu. Weka vizuri. Yeye anaabudu siku ya Jumamosi. Anadhibitishia watu Jumamosi iko ndani ya kitabu cha Biblia anafaa kumwabudu Mungu siku ya Jumamosi. Tunasubiri. Kakangu pasta naye hapa yake ameipata. Anadhibitisha siku ya Sunday. Siku ya Sunday ndio siku sahihi ya kumwabudu Mungu kulingana na Biblia. Haya. Siku ya saba mbele tuende Isaia 50. Inasema na siku ya saba Mungu alitii milisa kazi alivyofanya, na siku ya saba akapumzika baada ya kazi yote alivyofanya. Mungu akaba siku ya saba akapumzika kazi aliyofanya nini? Kamilisa. Kwa hivyo siku ya saba Mungu, hiyo ni sikitu ya kwanza alifanya nini? Alimkamiliza kazi yake. Tutoke hapo tuende kitabu cha tutoke sasa siku ya saba, tutoke hapo turuke Isaia. Turuke Isaia. Ngoja kidogo tuende Isaia, ngoja kidogo. Haya, tunangoja. Usaidiane hapo tu polepole. Siku ya saba akapumzika akaja kazi zake zote. Hii siku ya saba sijui ni siku gani, siku ya Jumamosi au Jumapili? Because pia huyu anasema siku ya saba ni Jumamosi. Huyu anasema siku ya saba ni Jumapili. Sasa tujaelewa ni kwa hesabu gani inakuja siku ya saba.
Kakangu anaendelea hapa kupekua pekua. Mmoja unasemanga wagwazi wako walimuuliza. Walimuuliza. Kazi hapa iko. Hao ni wakulaji wa kitabu unaona eh? Kaka habari yako? Uko salama? Umetoka chachi leo? Ala. Ujaenda kanisa leo? Kwa nini? Hauendangi? Miaka ngapi hujaenda kanisa? Haya. Walimuuliza tulikuwa tukiomba jioni ule mwenye alikuwa. Tunangojea siku ya Jumapili ndio siku ya kuabudu Mungu. Jumamosi kaka tunakusubiri. Kithurai 45. Baba yetu aliye mbinguni. Na mkituambia mnaenda kufanya research tukuje kesho tuko tayari. Wale ina shida? Nitachukua namba zenu mkituambia pia ni kesho tuko tayari. Kalamu ndio hii andika mahali. Hata andika tu hapa hivi. Hey. Sasa niulize tofauti. Niulize tofauti ya Uislamu na tofauti ya Uislamu na Ukristiano. Je, ni nini? Tofauti ya Uislamu na Ukristo. Hasa ni nini? Swali yake ni nzuri. Anauza tofauti ya Uislamu na Ukristo. Hasa ni nini? Ningependa kidogo. Yaani. Sasa angetaka kujua kati ya dini hizi ni tofauti gani kati ya Uislamu na Ukristo. Ndugu yangu kwanza mimi naanza kujipendelea mwenyewe kwa sababu mimi kwanza ni Muislamu. Uislamu ndugu yangu ni dini ya Mungu. Uislamu ni dini ya Mungu kupitia Qur'ani sura ya 3 aya yake ya 19. Tunaanzia pale. Qur'ani 3:19. 3:19. 3:19. Inasema A'udhu billahi minashaitani rajim. Maana yake kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. 19 ndio hii hapa. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Basi ndugu yangu kwa kupitia Qur'ani maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kwa bwana mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja kutueleza kwamba watu wasiwe na shaka, wasiwe na wasiwasi. Dini ziko nyingi duniani. Lakini bila shaka kwenye hizo dini zote sasa ya Mungu ni hii dini inaitwa Uislamu. Hii ni kwa mujibu wa Qur'an. Umeridhika na majibu yangu? Haya bana. Bado. Narudia katika Biblia sasa. Tofauti yetu sisi Waislamu na Wakristo. Kitabu cha Matendo ya Mitume 11:25. 11:25 kitabu cha Matendo ya Mitume. Tofauti yetu ndio hapo. Tena ya Kiafrika ndio nzuri zaidi ili tupate ufafanuzi pia. Iko hapa. Iko? Ah, 11:25 kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Eh. 11:25. 25 nasema hivi. Aha. Haya, kisha akatoka kaenda Tarso kumtafuta Sauli. Ndio. Hata alipokwisha kumuona, akamleta Antiokia. Ndio. Ikawa kwa muda wa mwaka mzima, wakakusanyika pamoja na kanisa. Ndio. Na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia. Kwa mujibu wa andiko hilo, Wakristo, yani wanafunzi waliitwa kwa mara ya kwanza kabisa katika mji wa Antiokia. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba maneno haya yanazungumzwa akiwa Yesu akishapaa mbinguni miaka 14 iliyopita. Ikaanzishwa dini inayoitwa ya Ukristo. Tofauti yetu sisi sasa Waislamu ni dini ya Mungu na hii ya Kristo ufafanuzi wake katika kitabu cha Matendo ya Mitume 11:25 kuna mtu aliyofafanua vizuri akatueleza dini ya Kikristo. Asante sana. Tuendelee. Inasema Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo. Hilo ni jina la kupanga waliotumia wapagani wa Antiokia. Hebu kidogo ndugu yangu kwa mujibu wa andiko hilo. Hilo jina ni jina la Yesu ama. Arudia tena. Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo. Hilo ni jina la kupanga waliotumia wapagani. Hebu subiri ndugu yangu kwa mujibu wa andiko hilo. Kumbe jina hilo ni la kupanga. Na Uislamu ni dini ya nani? Ya Mungu. Asante sana, shukrani.
Mimi naitwa Benson Maina. Benson Maina, mimi ni Muislamu na wewe? Mkristiano. Asante. Mimi naabudu msikitini na wewe? Kanisani. Je, ungependa kuwa na swali ya kuuliza Waislamu? Hapa tunauliza kuhusu maswali Waislamu na Wakristo. Hakuna aliyemjuzi isipokuwa ni kufunzana. Je, uko na swali ungependa kuuliza Waislamu? Any question? Ah, mimi sina swali. Hauna swali? Eh. Wasemaje mimi nikuulize? Zauliza. Asante. Ushasikia Uislamu katika maisha yako? Uislamu, na usikianga. Ushaona Waislamu? Wengi sana. Qur'an ushaiona? Hapana, hiyo sijaisoma ama iona. Je, Muhammad habari zake umesikia? Hapana. Haujasikia kidogo? Eh. Ala. Sasa leo kweli nimepata message ya Uislamu, sawa eh? Hebu mfungulie Qur'an sura ya 7 aya yake ni ya 158. Anza 57. 58 inasema baada ya udhubillahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sema. Ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anaambiwa sema nani? Sema. Ewe Nabii Muhammad. Anaambiwa sema nani? Nabii Muhammad. Aseme nini? Enyi watu. Anaambiwa ambie nani? Na watu. Na wewe ni nani? Mimi ni mtu. Na mimi? Mtu. Anaambiwa ambie kina nani? Kina watu. Anaambiwa nini? Maliza. Inasema enyi watu. Hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote. Ala. Kwa hivyo Muhammad anaambiwa tuambie sisi yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote. Kumbe aliyetuma kwa watu wote ni nani? Kulingana na Ukristiano ni Kristo. Kulingana na Qur'ani kwanza ni nani? Ni Muhammad. Lakini kulingana na Ukristiano? Kristo. Ala, hebu tuangalie je, huyu Yesu Kristo ametumwa kwa watu wote? Kitabu cha Mathayo. Eh. 15:21. Ndiyo. Yesu akaondoka huko. Ngapi ngapi? 15:21. 24 inasema hivi. Andiko la 24 inasema akajibu akamwambia, sikutumwa. Mimi Yesu sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Kumbe Yesu anasema ametumwa wapi? Kwa kondoo waliopotea. Wa nyumba ya Israeli. Hapa kuna Muisraeli kweli? Wapi huku? Hapa mahali tuko. Sisi ni Waisraeli. Hata wewe? Hebu Yeremia 50:17. Kitabu cha Yeremia. Ukisikia kondoo sio sisi wote. Hao ni watu maalum. 50:17 Yeremia. Haya, wacha nifikie 50 andiko lake la 17. Inasema hivi, Israeli ni kondoo aliyetawanywa. Kwa hivyo ukisikia kwa mji wa Biblia ukisikia Israeli, maana yake ni kina nani? Watu waliotawanywa. Ambaye ni kina nani? Waisraeli. Waisraeli. Sisi ni Waafrika, sisi pale hatuingii. Yesu asema nimetumwa kondoo waliopotea nyumba ya Israeli. Na wewe ni Muisraeli? Ya, mimi ni mmoja wao. Eh? Waisraeli ndio kondoo pekee yao kabla ya 10 na ngapi? 12. Wewe huko? Katika 12 tribe, katika kabla ya 12 za wana Israeli, wewe unapatikana? Hapana. Wewe yuko, hebu nisomee 7:4, Ufunuo. Ufunuo 7:4. Kitabu cha Ufunuo. Sasa sisi ambao si Waisraeli tunaingilia wapi kwa Bwana Yesu? Mtume wetu Muhammad nimekuonyesha, ambaye ni wa watu wote. Lakini Yesu kabla ya 12 pekee yake. Kitabu cha Ufunuo Yohana 7 andiko lake la 4. Inasema nikasikia hesabu yao waliotiwa muhuri katika kila kabila la wana wa Israeli, watu 144,000. Kwenye kabila tu? Kabila inasema ya Yuda 12,000. Inasema Yuda 12,000. Kabila ya Rubeni 12,000. Kabila soma tu kabila kabila kabila. Kabila inasema ya Gadi, Asheri, kabila ya Yuda, Rubeni, Gadi, Asheri, Naftari, Manase, Simeoni, Lawi, Askari, Zabuloni, Yusufu, Benjamin. Hapo kuna Mkikuyu? Hakuna. Sasa kama Mkikuyu hapatikani katika makabila za wana wa Israeli, mimi na wewe tunaingilia wapi hapo kwa Bwana Yesu?
Hiyo ni kulingana venye Wakristiano tumeamini. Hii ni kuamini, lakini mnafuata Biblia ama mnafuata nini? Haya, tunafuata Biblia. Hiyo Biblia niambia Yesu ametumwa wakina nani? Waisraeli. Kwa hivyo kuanzia leo uamini Biblia Yesu ametumwa wakina nani? Waisraeli. Mtume wako kuanzia leo ni nani? Ambaye tumemwona yeye ametumwa kwa watu wote. Wangu ni Kristo. Eh? Wangu ni Kristo. Kristo yule yule? Eh. Ambaye ametumwa kwa wana wa Israeli. Yeye akutambui. Hebu sikia na kuli namna gani? Anza 21 Mathayo. 21 kitabu cha 15 21 kitabu cha Mathayo. Hey. Wacha tuanzie vizuri aipate kwa njia nzuri. 15:21 kitabu ni cha Mathayo. Haya, andiko lake la 21 ile nasema hivi. Yesu akaondoka huko. Ndio. Akaenda kande za Tiro na Sidoni. Ndio. Na tazama mwanamke Mkananayo. Kwa mipaka ile. Akamtokea akamtazama. Huyu mwanamke ilikuwa si Mwisraeli, ni Mkanaani, from Canaan. Akampasia Bwana Yesu sauti akisema. Akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Yule mwanamke mtoto wake alikuwa ni mgonjwa, amekuja kwa Bwana Yesu asaidike, lakini kumbuka sio Mwisraeli, ni Mkanaani. Wala yeye hakujibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakimuomba wakisema, akimuomba akisema, mwache aende zake, kwa maana apiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Unasikia sababu Yesu kujibu hiyo maswali? Alikuwa mwanamke Mkanaani anakuja kuomba msaada kwa Bwana Yesu. Mtoto wake ni mgonjwa, akamwambia hapana, sikutumwa isipokuwa Israeli. Endelea. Inaendelea kusema, naye akaja akamsujudia. Yes, yule mwanamke kutoka akaja kwa mara ya pili akamsujudia akisema, Bwana, nisaidie. Tafadhali Yesu, nisaidie. Akajibu akasema. Yesu akajibu akamwambia, si vyema. Sio vizuri. Kukichukua chakula cha watoto na kutupia mbwa. Sikia majibu, Nasikia. Anajibu mwanamke ambaye si Mwisraeli, ni Mkanaani. Sio vizuri chukua chakula cha watoto. Chakula ni maneno ya Mwenyezi Mungu. Watoto wana wa Israeli. Mbwa. Mbwa ni mnyama. Sasa huyo mnyama ambaye Yesu amemfananisha hapo ni nani? Mtu ambaye sio nani? Watoto wana wa Israeli. Chakula maneno ya Mungu. Mbwa nani? Hiyo siwezi jibu. Najua hizi kujibika hiyo. Ni ngumu, lakini sasa huo ndio ukweli. Kwa pamoja, huo ndio ukweli. Yesu ametumwa kwa wana wa Israeli. Hata kusema ndani ya Qur'ani Mungu anatuambia waitikala Isa bin Maryam ya bani Israeli inni rasulullah ilaikum. Yesu alikuwa ni mtume kwa Mwenyezi Mungu, lakini kwa wana wa Israeli. Kwa pamoja, Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa wana wa Israeli. Message ya Uislamu, Muhammad ndio mtume wako kuanzia leo mpaka siku ya kiyama. Bila kumwamini huyo